السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutanyika tena mara nyingine katika mkutano wetu huu mwaka, na ni faraja kubwa ni kufika katika kikao kama hichi cha mwaka, tathmini kazi zetu za dawa ukakuta kwamba umefanikisha sehemu kubwa licha ya kuweko changamoto katika sehemu nyingine. Sehemu kubwa daima ndizo ambazo zinafidia zile ndogo ambazo zilikuwa zina kasoro siku zote. Ndio maana hata watu katika jamii ambapo tunakuwa na makafiri na Waislamu wengi hawataji tena makafiri, kwa hawana nafasi, inabaki nafasi ya watu wengi. Musa walipomwamini watu wake ndani ya Bani Israila, wengine wale watu wa Firauni hawakukubali, lakini si kwamba watu wote wa kaumu ya Firauni walikuwa hawakupokea ujumbe, lakini kwa sababu kwa ni wachache wamepotea, kwamba wao hawakuamini. Bwana Allah akasema kwamba hawakuamini katika Bani Israili, katika kumwamini Musa isipokuwa dhuria katika Bani Israili. Lakini ukifuatilia tafsiri ya Qur'ani na mwelekezo, ndio unakuta vipi kwamba wachawi wa Firauni wamemkubali Musa, au sio? Mbali Musa hakubali, wamekubali. Na vile vile Qarun alikuwa ni wa nani? Ni wa Musa. Akaenda kwa wapi jamani? Qarun ni wa Musa, lakini akaenda kwa nani? Kaenda kwa Firauni. Kwa hiyo angalia mbadala. Licha matatizo pale na pale ambayo yanatokezea katika kazi zetu, lakini tufahamu kwamba tunakwenda mbele. Kwa hivyo yale makasoro mengine haya maana yaachwe yakuwa yanafidiwa siku zote, lakini yanapaswa vile vile kutengenezwa yakawa mazuri. Na sisi kama jumuiya ya hukum na jumuiya nyingine zote za Kiislamu tunakuwa na malengo makubwa, na malengo yetu makubwa ni kutengeneza maarifa sahihi ya Uislamu, na kutoa umuhimu msitizo zaidi katika swala zima la elimu. Hii ni nukta yetu ya mwanzo fupi kabisa, kwamba jumuiya zote za Kiislamu lazima zipe umuhimu swala zima la elimu. Sisi jua letu elimu na maendeleo, na nyingine zilikuwa hazina elimu na maendeleo, basi lazima ziwe zina elimu na maendeleo ndani ya nini? Ndani ya misingi, kwa sababu ndio kazi kubwa ya dawa katika elimu na maendeleo. Na hapa tunazungumza elimu zote, kuanzia elimu ya dini na elimu za nafsi, elimu za jamii na elimu ya tarehe. Sitiza hizi hapa, sababu hizi sisemi engineering, sio uhandisi na nini. Hizi nilizozungumza ndio zinapaswa jumuiya yetu na jumuiya nyingine yote ya Kiislamu kuzipa umuhimu, kwa sababu hizi ndizo zinazoingia ndani ya nafsi ya mwanadamu. Hizi elimu tulizozitaja, umetaja ngapi? 3 Elimu ya nafsi, hapa nakusudia elimu ya saikolojia, ndio elimu ya nafsi. Sababu saikolojia anazungumza na nini? Anazungumza na nafsi. Alafu elimu ya jamii, social, Dr. Masudi hapa. Na elimu ya nini? Elimu ya tarehe. Hizi ni elimu jumuiya yoyote inayofanya katika dawa ikiwa kuzingatia katika elimu hizi, basi zitakuwa haina nafasi katika jamii. Huwezi kuingia katika nafsi za watu kama hujajua nafsi, watu utayarishwa nafsi uko vipi. Na sasa hivi imesahilishwa elimu hizi kwamba zimekuwa ni sayansi. Sawa? Na zote ukuta Mtume SAW mfano akijua nafsi za watu wake, anawajua watu, anaona ataka nini huyu, azungumze naye vipi,
ikuwa ni mdogo, ikuwa ni mkubwa. Tumeona jamaa. Kwa hivyo vitu hivi, ikiwa jamii yote au jumuiya yote ya Kiislamu haipo katika vitu hivi, basi inakuwa mushkila. Kitu kingine cha pili hapo vile vile katika elimu ya tarbia, malezi. Hii ni muhimu mno. Kwa tarbia salama ndio yenye kuleta nini? Yenye kuleta mabadiliko makubwa ndani ya nafsi. Na ndio alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekalea watu. Kalea vijana, kalea watu wazima. Na alipokuwa analea vijana ilikuwa ni rahisi kuliko kulea nani? Kule watu wazima. Nafikiri tukubaliana katika nukta hii. Kwa nini watu wazima wamekuwa mashaka? Kwa sababu watu wazima tayari wana nini? Wana zile rawasikh. Yaani vitu vimeganda na nafsi zao. Kuviondosha sio rahisi. Lakini wakubwa kwa vijana na shiina hao wanabeba vitu vizito. Wazee wanaweza wakenda mpaka akifika pahala wakarudi tena kule itaja maji. Ndio mkubwa mnachukua maji. Ndio mkubwa mnachukua maji. Sawa, namalizia vitu nukta 2-3. Na nasema hii ni muhimu sana hii ya tarbia na mapema kwanza kabla mambo hayajaribika. Tukisubiri watu wazima tutakosa watendaji. Tukisubiri watu wazima ufika mpaka baada ya miaka 50 ndio namlingania, utakosa mtendaji. Na huyo anaweza akakubali asubuhi, jioni akanini fikra yako akaikataa au akakubali nusu. Mimi katika wapenzi wangu mmoja kanambia siku moja, mtu mzima Allah arhamu, sote tunamjua hapa, anaambia usatali tunakupenda sana katika mawaidha yako na darasa langu sote na uzuri rafiki yake daktari profesa, lakini kitu kimoja tu, kwenye maulidi hapa niachie, hapa sikubaliana na wewe. Fikiria wewe ndo mtu mzima. Sawa, akaona unajua kupinga sana maulidi, lakini kwa wengine na kuamini. Sasa tazama huyo ni nani? Ndio tatizo la watu wazima katika dawa. Nafikiri tumefahamu jamaa Kwa hivyo lazima tumfanya dawa tujitahidi katika watoto. Nukta nyingine muhimu, marekebisho katika umma. Kunahitaji kutambua umuhimu wa nafasi ya watoto kimalezi. Wewe tunasema hapa tusisitize katika dawa yetu malezi ya vijana. Nafasi ya taasisi zetu za elimu katika kuleta mageuzi, kitu ambacho muhimu, kuleta mabadiliko kwa watu. Na nafasi ya mwanadamu mwenyewe katika kuleta mabadiliko vile vile. Kwa hivyo lazima kuonyesha umuhimu wa nini? Kujenga nafasi kwa watoto, kuwajengea uwezo wa kujiamini. Alafu taasisi zetu za kidini lazima nasema mara tatu, lazima ziwe na nafasi katika kutengeneza curriculum za taaluma katika jamii. Lazima ikiwa kushirikiana na watu wengine, taasisi husika, lakini lazima ikiwa taasisi yote ya dini haina nafasi katika kutengeneza mitaala curriculum za masomo katika jamii, basi inakuwa haina nafasi ya dawa. Sawa. Hiyo ni kabla ya nukta ya mwisho. Nukta ya mwisho ambapo nataka kuzungumza ni sama kuokoa umma. Ikiwa sisi tunataka kutengeneza umma, tujue kwamba umma hautengenezi kwa hamasa. Mtu ana hamasa hivi, ana munkar au mihadhara hapa na pale. Sawa jamaa, mihadhara ya hapa na pale. Bali kuokoa umma, kusaidia watu, lazima kuwa na mipango, khuta zilizokuwa tunasema sema jabara au khuta kamila. Mipango ile kwa nini? Ilikuwa kamilifu. Sawa. Hiyo ni nukta ndio kuzungumza, na ya kusaidia tu nukta nyingine mwisho kwamba tutengeneze akili zilizokuwa nzuri. Sasa hivi katika dawa
bora nifunge hapa nisiendelee nukta nyingine prof. Katika dawa sasa hivi tumefika katika pahala pabaya mno. Watendaji wa dawa takriban wengi tumekuwa tunafikiri au tunasubiri masuluhisho ya kimiujiza. Sawa? Yaani katika dawa, ufanya dawa sasa hivi tumekuwa tunasubiri masuluhisho ya kimiujiza. Kwa maana nini? Hatutaki sisi kufanya zile kazi, lakini tunataka vitu viteremke kama vilikuwa viteremka wakati wa Musa alayhi salam, viteremka wakati wa Isa alayhi salam. Ndio tunatarajia vile, maana hululi zile samawia zije bila sisi kufanya kazi. Kila mmoja anarejea katika aya ya surati Yunus. Musa anamuomba Mola, ewe Mola wangu, umejalia Bani Israeli au nani Firauni, umewapa mali, umewapa na zina na mapambo, liudhilu asabili, kwa sio hao vitu wote wanavitumia kusaidia kufanya nini? Kupotosha watu wako. Basi Mola wangu itmis, yani vuja, haribie, poteza mali zao, na alafu shuhuda alai, maana mshuhuda wake wachivu wewe wabaki katika hali yao hiyo mpaka yarao adhabu alani, mpaka watakapoona adhabu kali. Jawabu limekuja vipi? Na hapa ndio tunataka tukazingatie sote katika dawa. Tusubiri hululi zile zije vitu muujiza, sasa tufanye kazi. Dua nyingi tulikuwa tunaleta, bana vunja makafiri chini ya miguu yao, fanya hivi, nini? Tikisa ardhi, au sio? Ya Rabbi, vipi? Musa kaambwa vipi? Malmusuf, Musa kaambwa vipi katika aya hiyo? Upo umekaa mbali tu. Tumejibiwa dua yako, mmejibiwa dua yenu wewe na nani? Yeye na Harun. Lakini fanya nini? Fastaqima. Na hiyo ndio nataka kumalizia. Musa kaambiwa dua umejibiwa, lakini fanya nini maana yake? Umejibiwa dua imejibiwa, ilikuwa alhamdulillah, dua imejibiwa. Tukae hapa na watu wangu hapa, Profesa Malomere, dua yetu shajibiwa. Zinasema fanya nini? Una relax. Lakini kaambwa nini? Jamaa, hili jawabu alilopewa Musa, istaqima, ni neno uzito mno katika maisha ya Muislamu. Istaqima. Tushakupa dua, tushapokea, lakini istaqima, bakia katika njia. Istiqama, nini istiqama? Tekeleza wajibu, fanya kila kitu, ibada, lingania mpaka pale sisi tutakapotekeleza amri yetu. Sasa hili ndio tatizo ambalo sisi hatunalo, si tatizo tulikuwa tunalo, ni kwamba hatuifahamu hii aya, alafu tunasubiri kama sisi ulimwengu wa ifiriti tu ndio tunasubiri. Na ndio maana bahati mbaya sasa hivi utakuta maduati wengi, Profesa, tumeingia katika masuala ya tiba mbadala, tiba sunna, tiba ile, kama kufuata tiba hii, lakini kazi hasa ya kutibu jamii kwa kufanya kazi ya elimu na kutengeneza khuta hatuna. Tunakwenda huko, alafu katika tiba hatupo, wala katika dawa hatupo, kwa sababu tiba mbadala inaleta nini Maalim Shami? Mbahindu. Unajua Mbahindu? Hamisi, unajua Mbahindu? Bana. Chakula. Mbahindu kwa Kiingereza jamaa yake chakula. Kwa hivyo unasubiri nini? Unasubiri Mbahindu tu. Ndio kazi ya nini? Ndio kazi ya dawa tulikuwa tunayo. Sasa unakwenda, sisi tunasubiri pesa tupate. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.